Buroti goko nyahururu irendio raithi ta mugate wirorere guko nyahururu thubiri nigukurite na reti nene muno gukura mini cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondeko iraima ngiriga na rimwe ria 50 ta imagine buroti ihutetie rami orami ne weno ukaingira mugonda waku kiria kiangenia na migunda eno ya G Square property nigukorwo migunda eno ina ready title na iturumite farafara na makiria kwina thitima na mae uri na maneiba makete na no dagika nini kuma nyahururu town na makiria ugiteri ni tosha ni tiri mwega ni kundu kungiuma irio kiria kirangenia thaini wa kambuni ino iretwo G Squared Property ni ati kiageke kia girigana ria 50 urari ha deposit ya 50 balance ya girigana ukarihana mieri 3 tucerere ofisi itu haha Sipiri Town Mark of Blessing Building kurigania na Highfield Hospital. Tuhorere na beno e haha. Nigetha we muthuri kana mutumia kana mwanake kana muiretu ona we sanwa na kiagiaku kamuri endaga atia giriga na ria 50. Nawe icio ndungiaga. Nawapi nduru ya mandroge wewe. Asante sana. Maji tanga ajabu. Acheki mashabiki wangu wana wapi mashabiki wa jamu wewe. Ndio kwa ile kaburi. Adhuri ni tuende tena dina. Adhuri ni tuende tena kei. Ndio sawa. Adhuri ni tuende tena kei. Dina dina. Dina. Ana kule adhuri mokile goko ni ndo wa dina. Ndio kule dina. Ndio kule adhuri mokile goko tondo wa dina. Ana kule mokile goko tondo mutumia wake na muheaga dina. Adhuri hatiri ndo matageka ndio ndo wa dina. Na mudhuri no imege koyo athie kinya na ikuru ndio ndo wa dina. Akinya na ikuru azamania na woki ndio ndo wa dina. Wa biduru wa mudhuri ndo taiti na ndio kwa igoro. Mudhuri ndo taiti na ndio kwa igoro. Na taiti na sia bara. Taiti na sia bara wa ngombe. Niko gaiti na siadara wa ngombe. Uko ndo ari koko na isi ndi yo ne. Ndani ya nyumba ndatigo. Ai brama, ado mai gaka ne tuha na ne tsoto ya gabu. Wa bi ndure mai koro. Ooh!
Oh,
Yeah, dear one.
Yeah.
Que
ciana ici nini itaiyoretie mosigethi ruari bogo hena keheke ya gona ngi kamidenya boige nisoke keinuke gikonge ukaruage nawapi nuru ya manuruage wewe asante sana wapi wase watu waende walipea na moto wapi nuru wewe watakwaya watakwaya ogera ya dile mote mote ni watu kanatego mote ni yako sasa sasa ndio mwenye mote na mjerosi yote kwa mote yote na agara mwenye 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 wapi nuru ya manuruage wewe mwenye mwenye ndio hao sio Sakirana jukeni nami nisema Ndio mwana wako Mungu kumena ngina tamoro Ni aga mana ligona Sikuru ngati Thank you.
I'm gonna go get out of here.
Oh, now you get it.
Oh, no.
I'm gonna go to the hospital.
Yeah.
I can see.
Director Baraka Lots, and right here we are at Baraka Paradise. These are gated community plots, 50 by 100, and it is just a short distance, a short drive from Kajiado town and from the tarmac. And these are 50 by 100 plots with ready title deeds. As you can see, we have done the gating. We have also done a very nice fencing all around so that these plots are secure. They are nice trees. You can feel the breeze of this place. Water and electricity are nearby. The price is affordable, 495,000 only, and that includes the transfer for the title deed. Welcome and build your home at Baraka Paradise. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Jichanue pia na Baraka Plots. Yeah, I'm gonna get you, see me, I'm gonna move, I'm gonna move.
Oh, yeah, I'm a savage. I'm not a
Get out of the way,
Oh, my God.
Jimmy Caris, Swami Dunia Jimmy Caris,
mwenye mwodi na abere. Kamotele na mwenye mwodi na abere. Wame nuya jiki kanisu wewe! Karebi sana, jiki kanisu. Sana sana. Mwenye mwodi na abere, neguwe. Thank you, thank you, thank you. Hello? Hey? Hey? Where do you come from, Moshe? Hallelujah, boy, that's my boy, yeah.
Yeah.